tumeweka mpango kamili ya kuzalisha ajira ya vijana. Kwa sababu vijana ni wengi Kenya, hawana kazi. Na kazi haiwezi kupatikana tu hivi, lazima ipangwe. Ndio tumepanga kazi kwa housing, tumepanga kazi kwa digital platform, tumepanga kazi kwa export of labor, na hiyo kazi yote inaendelea, ile ya housing imeanza. Kenya sasa tuko na watu zaidi ya 1,120 wanafanya kazi katika program ya housing. 120,000. Mpango yetu ni kufikisha watu kati ya 1,300 ama 1,400 wanaofanya kazi once we roll out our program in full. Kwa sababu hawa vijana tusiwapangia vile watapata kazi, watasumbuka, wataingia kwa madawa, wataingia kwa ulevi, wataingia kwa uhalifu. Na sio makosa yao, ni kwa sababu wamekosa vile ya kutumia wakati wao na nguvu walio nayo na masomo walio nayo. It is our responsibility to make sure that we create opportunities for young people in Kenya to work, and they must be deliberate. So hiyo kazi yote tunafanya, wengine wanachanganyikiwa, hawaelewi ni nini tunafanya.